Sahau. Shakomesha wote wachungaji wote. Hamna mchungaji hata huyu. Yule wa jana sasa tulimwendea usiku. Wewe jana sio kuepo. Mwenyewe nimepata taarifa zake asubuhi saa 12. Kaamka ameondoka na familia yake. Kwa hiyo tukija kusikia tena habari ya mchungaji sio nani. Sisi ndio wachawi wenyewe mtaa huu. Hamna mwingine. Yeah. Kabisa kabisa. Kizikana kabisa wengine kama kishindikane kwa vunja kabisa tunawaendea live live tunavunja. Yeah. Sio mchungaji sio nani. Yaani kuna watu wanajifanya wachungaji wakubwa. Sio katoka wapi? Yaani wote hawataki kwenye mtaa wetu. Tusikia huyo mchungaji, mchungaji ile ile. Hakuna habari za mchungaji. Mchungaji. Naika amka asubuhi kaondoka huyo mchungaji. Lakini mchungaji. Sasa. Hiyo. Okay. Ah. Cha wiggle. Chinyewe wiggle. Najua tunaongea sana mimi ni nani wiggle. Lakini naitwa Wiz Daddy Wiggle. Ni handsome boy. Nina ndevu za kibrother. Na nywele zangu ni singa singa wiggle. Bwana cheusi wiggle. Najua labda matatizo mnayopitia kwenye kijiji chenu. Kutokana na janga la wachawi wiggle kutokea, wana wachawi wanawalogawe, wanawachukua usiku, wanaenda wanawalimisha wiggle. Wengine mnakandwa, mkiamka asubuhi mnajikuta mmepitiwa na mapopo baba wiggle. Kwenye vijikawio wiggle unakuta kuna viji maji maji wiggle. Najua hivyo vyote ni vitu ambavyo hatukia katika mtaa wenu wiggle. Lakini usiwaze wiggle. Kwa sababu mimi nikio kama handsome boy with daddy nimetumwa kutoka even ni mchungaji. Sasa bwana mchungaji, unaelewana? Kwa umakini kabisa, huu mtaa unaoona wote sio mtaa wa mchungaji, hauhitaji maombi. Yeye anachokushauri ondoka, kafanye maombi huko bali, lakini sio mtaa huu. Mtaa unaishi watu wa kawaida, hamna mtu wote anahitaji maombi yako. Sun tunaelewana. Bwana cheusi wiggle. Kama nilivyosema wiggle, najua unaogopawe kwa sababu ya wachawi wiggle katika kijimtaa chenu wiggle. Kwa sababu wachawi wiggle wanawabakeri. Nimekwambiaje mchungaji? Habari za kobakawe si nini nini. Nenda sehemu nyingine. Sio mtaa. Mtaa una wenyewe, una wakubwa. Kwa hiyo bwana cheusi wiggle unanitimua. Sio nakutimua, yani kwa usalama wako. Oh. Kajitokeza. Naweza kulimudu ile swala. Sikia bwana Chosi wewe. Bwana mchawi wego. Kama unijui, naitwa Wiz Daddy Ora Wego. Ni some boy. Leo. Allah. Kula moto. Allah. Haya makofi ni kwa ajili ya maombi. Atapona hivi karibuni. Kipigwa kofi la huku. Basi mgeuzie na la huku. Geuza shingo. Mchawi huyu ni mtifu sana. Mchawi wego. Mchawi. Sema neno mchawi. Ongea, lalamika. Lalamika leo umekutana na mchungaji ambaye anaweza kuumiza. Mchawi Rigo. Sema. Kakata ulimi. Anavyoonekana huyu mchawi amekata ulimi Rigo. Wamekukata ulimi Rigo, mchawi Rigo. Pole sana wewe. Chosi Rigo. Kwa tayari kwa ajili ya maombi ya nguvu. Hivyo mchungaji unaelewa Kiswahili kweli au akili zako zimeruka? Ha? Kwa nini? Kila ukiambiwa utoke mtaa una wenyewe usikii.
Kakitafuta wanja kutafuta. Yeah. Kuu. Tulia mchawi wigo. Yani mkuu, mkuu nini? Malizia. Mbona unasema mkuu peke yake? Afu nilijua wewe umekata ulimi. Anasema mkuu. Hebu tulia kwanza. Anamaanisha kwamba mimi ndo mkuu wa wachawi. Atao mwenyewe. Kwa hiyo jana kaondoka mchungaji mwenzio na wewe kuzingua tutakumaliza. Sisi tunaelewana. Mwambie changanya mbaliga uondoke na kwa kinganganizi. Kwa nakuita wewe mkuu kwa nyinyi ni wachawi. Oh. Aidha nikapaka mafuta kama mtataka. Ha? Unasemaje? Naweza nikapaka mafuta. Mpake nani? Nini wachawi? Nani? Wachawi. Nani mpaka mafuta? Nini? Nani akubali? Baba umetukosa. Koje ni wapake mafuta. Umetukosa. Unaelewana? Labda mpake yule kama atakubali. Yaani mimi siwezi kabisa kugeuzia mgongo wangu nipake mafuta. Chawi wego, utaki kupaka mafuta. Okay, fuck. Eh? Fuck. Fuck yeah. Okay, fuck yeah. Okay. Fuck yeah. Wewe okay. Tondoke, mchungaji gani anataka kupaka watu mafuta. Tondoke. Wewe. Sasa ndampaka nani mafuta kama wachawi huyu kayayuka yule anatembea kwa mguu. Damn. Wachawi hawana hata imani.